Unajua mtu anaitwa Oga Obina? Obina tunamjua. Ni mkwasi yetu, tunataka achukue kitu yetu. Nduru kwa mkwasi. Nduru kwa mkwasi ya pili. Mkwasi ni nani? Obina. Obina! Mkwasi ni nani? Obina! Kasilinda, unajua mimi napenda watu fatiso. Sasa haka ni kadogo, kaa kunipendeza sana. Lakini kwa zaiju kwa kana pesa, kana pendeza. Haya, sasa kama una watch hii, ensure ume subscribe to the YouTube channel, ensure you subscribe. Guys, niko hapa Sigen, hapa inaitua, so Sigendu is, mnaona huko nyuma? That's where Sigendu is, signpost ya Sigendu iko huko, huko chini. But for now, niko hapa, inaitua Babaton, I think you guys can see. Inaitua Babaton. So guys, hapo unaona hii barabara pale nyuma, hapo hiyo Maram Road inateremka pale. That's where Demwa Facebook's place is, huko chini mahali Demwa Facebook anatoka. So for this time guys, nimefika hapa na watu wa bodaboda, kuna watu wa bodaboda nataka kupiga nao story, kuna watu wa pool, mavijana, majensi wa area hii. Those guys who have grown, some of them have grown up knowing them wa Facebook, wamecheza ball pamoja, wamefanya kila kitu pamoja, Kalongo wamefanya pamoja, wamesoma shule moja. Guys, this is a vibing interview guys. Don't miss to watch this. Kama uja songa mbele, click iyo kitu ya subscription, alafu pia you like this video because this is a hot cake for you guys. Enjoy! My name is Martin Dean and I'm here in Kitale guys, hapa Sigendu. Ni Sigendu ama Sigendu? Babaton. Hapa ni Babaton. Yes, it's Babaton. Babaton. Si nimeona poster inaonyesha Sigendu. Babaton. This market is Babaton. Oh. Ijalwe in. No. Oh. Okay, thank you guys. Nimeko hapa, as you guys know, kuna homecoming party ya demo wa Facebook analakaribisha Oga Obina na watu wake amekuwa support pale Nairobi. Na nimepatana hapa na village guys, wanajiita village gangs. Wako na kazi, wanafanya hapa pool table. Hawa ndo wanaji. Ikifika Saturday, wanajiita Gen Z. Eh, Gen Z. Weni Gen Z? Eh. Tukua napiga nao story, situambie wanajua demo wa Facebook vipi. Alafu pia Oga Obina wanasema wewe ni ule hiyo jina mmetumia ni gani? Mkwasi. Mkwasi wa Ingo. Anyway, mko aje wase? Viti. Nani kiongozi? Barida. Mko na kiongozi hapa? Kiongozi ndio. Ako wapi? Come forward. Kiongozi ni aje? Ni aje, niko fit kabisa. Fit, unaitwa nani? Naitwa Manase. Sikia tu hiyo. Sikuwa na wasiwasi. Unaitwa nani? Naitwa Manase. Huyo anasema ongea kizuri. Achana na yeye. Yeah. Anyway, hebu tuambie, mnajua nini nafanyika leo? Kuna form fulani ya homecoming pale kwa kina demo Facebook. Leo umeamua kuweka tumbo bure juu mazuri na kabisa tuko ready kabisa kwa hiyo. Nani kwa hapa ndani? Nani anajua ama umejiona na demo Facebook kutoka nyuma kabisa? Ni wewe? This one, Kuja bro, wewe hata unafaa kukua hapa. Songa kinyuma kidogo tu. Huyu jamaa. I know her. You know her, right? You want you to speak very well and much. Tell us your name. What is your name? My name is Sammy. Sammy Wafula. .com natumia sana watu niita lawyer. I'm a professional lawyer from Makerere University. Professional lawyer. I have here my office next to that door. I have my office. Okay, let tell us no. Demo Facebook unamjua kivipi? Huyo she's my classmate. She's your classmate. Eh, tumesoma nako kuanzia class 1. Tu hata nimekuwa nakashika kwa miguu. In most cases. Hata kenyoka na nitambua. Nimekaa na hako sana. Kalikuwa kapendi hata kuvaa skati kinyasa tu. Nikaa tu kasoka. Sasa huyu nini sijui ilitokea wapi? Sikujua atakuwa ka comedian. Lakini leo ni ka comedian. Tumefurahia sana kuona mtoto wetu. We are so happy. Na mliachana when? When last time it was 20 last year. Yeah, I met her last year. Na hebu tuambie. Tutulie kidogo tu Uya amalize kuongea. Moment of silence. Mtafikiwa. Hebu tuambie. Umesema uliwahi mkufia. Akakukua na nyama ile nzuri ya kukufia. Kasilinda. Unajua mimi
mimi napenda watu fati so. Sasa aka ni kadogo, kaka kunipendeza sana. Lakini kwa zaidi kwa kana pesa, kanapendeza. Kaka na pesa kanapendeza. Kanapendeza. Na mli hiyo shule ulimaliza lini? Nilimaliza, nimemaliza last year nini? My degree. Oh, your degree. Okay, na sasa tunaona ameshikana na unajua mtu anaitwa Oga Obina. Obina tunamjua. Ni mkwasi yetu nataka achukue kitu yetu. Nduru kwa mkwasi. Nduru kwa mkwasi ya pili. Mkwasi ni nani? Obina. Obina. Mkwasi ni nani? Obina. Wazingo. Na hebu tuambie mmetarajia nini leo? Mmetarajia nini leo? Sisi tunatarajia matunda kutoka kwake. So far tujapaa, tumejua tu anakuja lakini hatujajua anatuletea nini nyumbani. Lakini wacha tuongoje tuone. Unajua mtoto nyumbani lazima akuje na kitu. Siku ya kwanza kuona demo wa Facebook kwa mtandao. Ukiona huyu msichana ni kama ameanza ku make it. Ni lini? Uliona nini ukaona huyu ameamua ameumoka? Uliona tu vile watu wanakaforoforo. Tukafurahia sana tukaona sisi nasi tunajulikana sasa area hii Kenya unajua sina tunajulikana kama demo ya Facebook andoka huko kule Nairobi wanajua sisi tuko na mtu mkubwa huko wanatuheshimu. Haya, sasa wacha niulize swali mwisho alafu niende kwa mwingine. Ungependa demo ya Facebook amletee mkuasi kwa njia gani? Atulete aji introduce tujue sasa amechukua mtoto wetu. Asichimbe tu madini ya mtoto wetu na anamwacha. Achimbe madini kama anachukua mtoto. Akuje na ng'ombe. Na nyinyi mmemwekea nini leo? Because tunajua anakuja na ugali. Sisi huku sisi tunaamini ugali. Na ugali na busa. Akuje. Sasa acha tuongee na wewe kidogo. Mmemwekea nini? Mmemwekea unaona mbusa na anaza anakuja na mricha. Mwazi akuje na mricha. Mricha ni pipe gani unaweka kabuza hivi unadiingiza hivi unakuruta. So tunataka akuje na hiyo. Sasa hizi kama zile tunamkaribisha akuje afanye introduction alafu sasa ndio tujue what is next. Nani mwingine anajua demo ya Facebook vizuri aongee hapa tuambie kitu hapa. Kuna mtu aongea kuja. Unaitwa nani? Mimi naitwa Solomon. Solomon nani? Solomon Tiger. Mlikuwa mnacheza na yeye? Wewe yani alikuwa anga tu anacheza kama klabu. Kidogo sijui hata akienda Nairobi. Kidogo akaanza kuwa active na Chofri hivi. Kidogo ndio huyo hata ako maju. So wewe umetarajia nini leo? Tumetarajia tulete kwa kitu alafu tulete pia mkwasi. Lakini sasa mkwasi ali unajua nani anajua Ambarei? Ambarei. Na unajua Ambarei? Namjua lakini sikizi siwaoni wakitrend na yeye sana. Wakitrend na nani? Na demo Facebook. Sikizi wana trend na Obina sana. Ungependa aende kwa Obina kwa Ambarei ama Eri Obina? Yeye mwenyewe achague. Achague lakini mimi naona Eri Ambarei ama demo ya Facebook. Demo ya Facebook. Umesema nataka mkuwazi. Anyway, asanti sana. Nani hapa atatufungia kwa maombi? Aombe wageni wanakuja. Protas ataomba. Ako wapi? Protas kuja uombe. Kuja uombe Protas. Ambu sale. Ambanu. Haya. Ongea. Okay, unani ataongea na wageni awaambie kitu tukimalizia. Wageni wanakuja, wanasikiliza. Wageni nimeshukuru kwa kufika kwenu. Lakini mimi kitu yenye naweza sema tukifika huko chini mtu welcome vizuri juu hom sana huko ni home ground simuelewa. Mimi nikifika huko kitu ya kwanza nataka mdivu simuelewa. Kutoka mimi nikikula ndio yani thinking capacity yangu ina react poa sio na cheki. Sasa nikifika huko nataka nikule alafu ndio mwa Facebook tumuone tumfurahie alafu Mungu aendelee kumpatia hiyo kipaji aendelee kukua simuelewa kabisa hivyo tu. Sasa Protas juu utatufungia kwa maombi. Hakuna comedian hapa? Ukaa. Hakuna. Sawa. Asante sana guys, mekuwa pale na crew ya demo wa Facebook in the village. Wanasema wamemkaribisha sana, wamekaribisha shemeji. Anaitwa nini? Mkwasi. Anaitwa Mkwasi. Thank you so much guys. Much will be coming from this particular side. Thank you until next time. Bye bye. Mambo iko vulai.